You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue skies. Man, thank you so much for being with me today, and thank you for listening for the Blue Sky Radio. Unasikiliza the convo ndani ya Blue Sky Radio right now. Uko na Sarah online. All right, how is your day going? Because mine was wonderful. I don't know how about yours. The weather, as usual, Houston, it's like bipolar. 1 minute it's hot, 1 minute it's cold. Like 1 minute it's raining, 1 minute it's sunny. Like, oh my God, this place is is amazing. Anyway, siku yenu inaendaje? Leo jioni mko na mimi ndani ya The Convo with Sarah Mario, na tumefungua kipindi chetu right now. You have no idea how happy I am to talk to you guys for another day. So, at this moment, ni Iman G Deluxe Boutique, wanapatikana pale Richmond Avenue, Suite A, 9536, Houston, Texas, 77063. And the contract is 701-491-2741. Yo, hao watu wana vitu vizuri kweli vya kike, yani trust me, kama wewe ni mdada, teenager, you know. They have a lot of nice stuff right there. Like, you gotta go and you know, check it out. So, I'm gonna leave you guys with Chris Brown telling you kiss, kiss. Like, let's just reminisce a little bit. Let's listen back. I like this joint, really. Like you have no idea. The Lamborghini with the spider seats. You never seen it. So get it shouty. We parking lot pimping in my dome. You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue sky. The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best. Ayo, welcome back to Dania the Convo with Sarah Mario right now. So Dania studio, niko na Gentle Boy. Gentle Boy all the way from Houston, Texas, right? Mekuja kutambulisha nyumba yake mpya, and then ana mambo matatu ya kuongea na sisi kwa siku ya jioni ya leo. Naomba jitambulishe kidogo, mumsikie sauti yake. Yo, what's up? Yeah, what's up? It's Gentle Boy. Okay. Alfred. Can you come a little bit on a mic? Muziki umefanya kwa muda gani? Muziki nimeanza tokea zamani, ila nilipoanza nikasema hapa sasa hivi naanza muziki. Mhm. Nikachukua kama miaka 3 na nusu hivi. Okay, so kwa wewe ni mpya ndani ya game ya muziki, right? Naanza hivi. Oh, okay. Ah, okay. Karibu sana ndani ya The Convo. Asante. Okay. So really quick though. Uko hapa unaishi hapa Houston ama unaishi same gani hapa Marekani? Mimi naishi Connecticut, Hartford. Sio hapa nimekuja kutambulisha tu ngoma yangu mpya. Wow, thank you so much. So I'll be the first one to listen to it. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuisikiliza hiyo ngoma ama? Yeah. Okay. Yeah. Video inakuja lini? Video. Soon tu itakuja kwa sababu sasa nikasema lini natoka. Okay. Kwa sababu kuna watu wanaosimamia pia nina takiona ananiambia siku lini itatoka kwa sababu siwezi nikajiamlia peke yangu. Oh, okay. Sio muda mrefu itatoka. So uko ndani ya management, right? You have your own management and stuff. Amna. Najisimamia, ila kuna watu baadhi wananisimamia. Oh, okay. Are you in with any record label? No. No. Okay. How in any ni how hard it is? Like how hard it is kwenye ukikutaka kwanza mziki, yani how hard it is, yani kuna changamoto gani unapoanza kufanya mziki especially kama ni bongo flavor? Changamoto nyingi sana, hasa kwa mimi nimepitia changamoto kubwa sana. Okay, unaweza kutuambia hata japo kidogo tu, yani kwa yule ambaye anasikiliza sasa hivi na anatamani na yeye at least ana nyimbo zake chache anataka kuzitoa ndio anaanza muziki. Unaweza ukatuambia kidogo yani kwamba yani changamoto hizo ni changamoto gani labda? Kila msanii ana changamoto zake. Okay. Ila za kwangu nimeona kama zimekuwa nyingi hivi kwa sababu nimeshafanya ngoma na wasanii wengi sana. Ila ndio hivyo tunazurumiwa kwa sababu bado hatujawa na jina. Ndio okay. Hivyo yani zingine zinapotea hivyo hivyo. Tunaweza kaidi mashabiki zako ya
kuna ngoma hii inatoka na msanii fulani afu akazingua yani ka kawa hivyo tu imepotea. Yeah, nasikia inaendelea sana, yani inaendelea sana especially kwa wasanii wakubwa wakubwa ambao ni ukitaka ufanye nao collab inakuwa inazingua sana. Wanazingua sana. Oh, okay. Kwa hiyo muziki wao umeanzia hapa au umeanzia ukiwa Tanzania? Nimeanzia nikiwa Tanzania. Okay. Ila nimeanza rasmi yani nilipofika hapa. Nilipofika Marekani. Ndio video ya kwanza ya nani nyumba yako kwanza umetolea hapa au umetolea Tanzania? Nyumba ya kwanza nimetolea hapa. Tanzania sijafanya kitu chochote. Tanzania ilikuwa ninafanya muziki tu ila sijawahi kurekodi nyimbo Tanzania. Unamshauri nini yule ambaye sasa hivi anakusikiliza? Yule kijana, msichana yoyote ambaye anataka kutoka kwenye game. Unamwambia nini kwamba yani? Naweza nikamwambia kwamba wakaze kwa sababu penye nia pana njia pia. Okay. Na wasivunjike moyo. Okay, sasa haraka haraka. Hebu niambie mwimbo wako ambao mwimbo wako ambao umeutoa tuseme karibu miaka miwili mitatu iliyopita au kwanza mmoja. Kwa mwaka huu na nahisi nimetoa nyimbo kama tatu hivi. Okay. Ya nyimbo ni moja inaitwa Darling, nyingine inaitwa Shikide. Okay. Ya, sasa kwa wale ambao hawajui muziki wako ndo nataka niwa introduce na muziki wako sasa hivi. Nikupigie nyimbo gani kati ya hizo tatu sasa hivi? Kwa sasa hivi nipigie Baby kwa sababu ndo ngoma ambayo nimekuja kwa kutambulisha ni kwa. Okay, sasa Baby kwa sababu Baby ni ya kwangu ndo umekuja kunitambulishia mimi sasa hivi. Mimi nataka niwape kwanza okay. Vionjo wa kujue kwanza kabla tujafikia kwa Baby kwa sababu okay. Yeah. That, that's a day. Shikide ipo, yeah. Right? Okay. Okay guys, right now we're going to play Shikide. I want you guys to know him a little bit. His name is Gentle Boy. We're going to get to know more about where does that Gentle Boy come from and all that. But you don't want to move a muscle. You be right there. I'll be right back. Aisi tumelishwa lazima penzi mtima inalotamba na vina ulaula nasi tumeyapokea kwa heshima walianza bina babu chuma penzi kwetu ni suna nikoleze kampaka kumoyo nichombeze ni kwako poyoyo. You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue skies. Shikide, Shikide. All right, guys, we are right back, and that was Shikide, Shikide from Mr. Gentle Boy. Sasa mimi naomba uniambie haraka haraka, hii Gentle Boy ilitokea wapi? Like, ili jina ilikuwaje mpaka ukajiita Gentle Boy? So, mwanzo unajua mtu anapoanza mwanzo kwa kuwaso kwenye muziki mtu anakuwa na majina mengi sana. Okay. Yeah. Mwanzo mimi nilikuwa naitwa Dangote Abdul. Na watu wengi baadhi ndo wanalijua hilo. Really? Yeah. Dangote Abdul. Was it mna undugu na Dangote ama ni jina tu ulikuwa nalo? Hamna, kwa sababu mimi wajomba zangu mimi ni Waarabu watu wa Zanzibar. Okay. Yaani majina ya Abdul sijui ni majina yaani mengi sana wa Islam. Okay. Yeah. Okay. So that was a coincidence. Afrika tokeka ikatakiwa ibadilishwe jina kwa sababu nikisema kwamba nijite Dangote Abdul. Oh yeah. Labda naweza nikafanya kazi watu wengi wakafikiri labda na copy Diamond. Oh yeah, right. Kwa Dangote, yeah. But ilikuwa ni jina ambalo ulikuwa nalo toka kitambo sana. Yes. Toka naanza kufanya muziki Afrika. Okay. Yeah. That's a nice coincidence right there. Kwa sababu Abdul is hivi hivi anaitwa Abdul Nasib Dangote, right? Yeah. Kwawe ni jina lake la kwanza na la mwisho, that's amazing. Yeah, kwa sababu babu mimi anaitwa Dangote. Okay. Abdul yani ni kama tu majina tu ya Waislamu wengi nini. Okay. Okay, ulishai kumshirikisha msanii wowote yule wa muziki na kama ulishawahi ni nani huyo? Kwa wasanii wa Tanzania nimeshirikisha wasanii wengi. Okay. Nyimbo zimetoka tayari? Yeah, baadhi zimetoka ila ndio hivyo tumenyanyasiwa kwa sababu ndio bado hatujafika mbali. Okay. Nimefanya nyimbo na Beka Flavor. Oh yeah, I know him. Nyimbo inatoa naona giza. Okay. Ila hivyo ndio hivyo nyimbo ilivyokuwa kubwa basi tukazulumiwa. Kwa nyimbo ilivyokuwa kubwa ikawa tena ni ya kwake sio tena ya kwako. Na ya kwake kwa sababu nyimbo ilikuwa hit sana afu ikaonekana mbona nyimbo kubwa sasa hivi afu tena dogo tu bado ameanza tu.
Okay. Yeah, ikabidi afanye hivyo ila bado tunapambana. Kwa hiyo naye ukaamua kumwachia ni kiraisi kiasi hivyo, like ukamwatwa. Yeah, kwa sababu unajua wabongo wa Swahili sana. Ah, naelewa kwamba Waswahili kuna Waswahili, lakini kuja kuzurubiana kazi kiraisi alafu unamwachia afu kazi kama ilikuwa ni nzuri. Okay. Kwa hiyo yeye akachukua copyright and everything, kwa sababu inajulikana kama ni nyimbo yake. Wengi baadhi wanajua ni ya kwangu kwa sababu ilipotoka. Okay. Yaani ilivotoka mwanzo. Ilitoka ikaikaa baada kama ya miezi miwili afu akawa amebadilisha. Baadhi yaani kabla ile miezi miwili ilianza, yaani watu tu tunajua watu wamefanya na msanii mkubwa sijui nini. Okay. Ikawa kubwa zaidi. Alivoona kwamba ngoma inakuwa kubwa. Aha. Ikabidi atoe sauti zangu aweke za kwake. Oh, yeah, lakini Jesus. Kabla watu walikuwa walishajua kwamba ngoma ni ya kwangu, mimi nimemshirikisha. Na ukiangalia tu that's not watu right. Wengi wanatizama ila wengi hawataki kujaji vitu ambavyo sio vya kwao. Oh, okay. So yani yeye Beka Flavor sio kanishirikisha mimi kwa sababu bado mimi ndo naanza. Okay. Man, now I understand uvo niambia kwamba umepitia changamoto nyingi sana. It's like wow, I cannot believe it. Na mziki wako ni mziki wa aina gani? Is it house, pop, or ni mziki gani? Unapiga aina gani ya mziki? Mimi mziki wote nafanya. Uh-huh. Ila nalenga sana Tanzania kwa sababu mimi napenda kufanya mziki wa kitanzania. Okay. Bona mama. Yeah. All right. So ni is it afrobeat or is it like, what is it, hip hop or is it just like jazz? What kind of music exactly? Kifupi, kabla nilikuwa nafanya muziki wote kwa sababu ukiangalia nyimbo za zamani. Okay. Na sasa hivi nyimbo ina, yani muziki unabadilika kila siku. Okay. Yeah. All right. So, embu niambie haraka haraka. Kwa sasa hivi una collab yoyote ambayo unataka kutoa na msanii yoyote? Ulishafanya collab na msanii hapa? Hapa bado sijafanya, ila kuna mwanadada nimefanya naye bado haijatoka. Au bado haijatoka ila ni hapa, right? Yeah. Okay, so swali langu la mwanzo na maanisha kwamba like una collab yoyote ambayo ukiachana na baby kwa sababu unajua umeimba peke yako. Yeah. Kuna collab yoyote inakuja hivi karibuni? Yeah, collab nyingi. Kuna collab nimefanya nataka nifanye na Kayumba. Tumeshatengeneza okay. Beat na kila kitu. Pia kuna nyingine nataka nifanye na Mbosso. Ila bado tunapo kwenye maongezi tu. Wow. Yeah. That's good. Okay. And another question regarding una play instrument like guitar, una play vitu kama hivyo? Yeah, tunajaribu tu. Oh, kwa una kitu umemaster bado? Ah, bado. Oh, okay. All right. So, nyimbo yako ya pili ili niwa introduce kabla sijafika kwa baby kwa sababu baby tunamwacha yeye. Namwacha kwanza tu akuzoee kidogo jamani. This is a gentle boy in the studio. You still listening the convo with Sarah Mario right now and this is the Blue Sky Radio. So, really quick. Mwimbo gani nyingine ambao ambao katika zile tatu umenitajia? Which one you want me to play next? Darling. Which one? Darling. Yeah. Darling. Okay. Oh. Sasa darling, nikuulize swali kuhusu darling. Kwa sababu nimeusikiliza darling, I really really like the song. Ni nani alikuwa nani alikufanya kuandika ule wimbo, like for really? Nani alikufanya uandike ule wimbo? Kwa sababu it's a really nice song. Unajua katika maisha kuna mambo mengi sana. Afu tunapopata sisi nguvu za kufanya kitu ni pale tunapo yani tunapokorogana na wachumba zetu, yani kama mpenzi. Yes. Yeah, yeah. Kuna vitu tunapata, kuna idea nyingi zinakuja. Okay. Na ukiangalia hapa ni mambo mengi sana na si yani kiufupi. Uh-huh. Wanaopendana sio kwamba ni watu ambao wapo karibu, ni watu ambao wapo. Oh, okay. Kwa yeah. Watu wakishaachana ndo wanaanza kupendana, si ndio? Yeah. Sasa ni kuuliza. Speaking of kwenye mambo ya mapenzi. Yeah. Are you single, double or what is your relationship Nimi status right now? Sina mtu yoyote. Kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi sina. Okay guys, ladies, you heard that he's still single. And if you don't mind me asking, kama kwenye miaka mingapi? Let's not say in particular miaka mingapi. Yeah. But uko kwenye 20s ama kwenye 30s, which area are you?
7 na 23. Guys, mmesikia huko, he's still single and he's still 23. His name is Gentle Boy, and right now I'm gonna play you guys his new, he's not new, but I want you guys to get a little bit to, I want you to know him a little bit more. Ni Gentle Boy anakwambia darling right up next, and we'll be right back, and you're still listening to the convo, and this is Sarah Mario in the bed. You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful Blue Sky. The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best. Welcome back, guys, ndani ya the Blue Sky Radio. Unamsikiliza Sarah Mario ndani ya the convo right now, and as it was before, I'm still here with my guest Gentle Boy in the studio. So like you said, darling, I love darling so much. I think wameisikia, and it's a nice song, to be honest. I like the melody, I like the message in the song, and yeah, I think you were really really in a place that ulikuwa unahitaji nafasi ya kuandika huo wimbo, because I'm glad kwa yule aliyekutenda. Ndio. Nashukuru sana kwa sababu this is a nice song. Yaani ni wimbo mzuri sana. Ni wimbo mzuri sana. Yeah. So, embu nipe niambie kidogo process ya muziki, yani ni process yako inakuaje? Yaani process za kwanza mpaka unafika studio unaamua ku release the new song. Can you tell me the process about that? Na imani wengi wanachukulia muziki kama kitu cha kawaida, ila ni kitu ambacho kina, yani kinabidi, yani uwe na bidii, uwe na zile juhudi za kufanya muziki. All right. Ya sio kwa kufanya tu, ila kwa upande wangu mimi huwa napata muda mchache sana, kwa sababu mimi nafanya kazi. Okay. Ya nafanya kazi afu okay. Kuna siku zingine hivyo hivyo tunaforce, nampigia producer, oya nakuja saa 11, afu ile saa 11 bado ina nipo kazini. Yo, hiyo inanikutaga mara kibao. Mimi watu wananisikiliza, mimi wananiambiaga wewe unajifanya uko busy sana una nini, but anyway mimi ni mchaga bwana, ile inakuja kwanza, right? Kwa unakuta saa nyingine vitu vinakopo vingi, afu watu hawajui kwamba ukiwa na maisha ya muziki, alafu ukiwa na maisha tuseme, ukiwa na kitu kingine unafanya tofauti na kazi yako ya kawaida. Ndio. Unajua unatakiwa kwanza uweke chakula mezani. Ndio kweli. Then ndio vitu vingine viendelee, right? Ndio. Okay, so kuna hiki kitu ni nasikia kwamba kinaendelea sana in music industry, especially sasa hivi. Ndio. Hii kitu ya kununua viewers, YouTube viewers. Is it true? Is it happening for real? Mimi siwezi nikalijua hilo na siwezi nikalizungumzia sana, kwa sababu ukiingia hata kwenye account yangu, mimi sio mtu wa kununua viewers, kwa sababu na imani kitu kizuri lazima kiwe na soko. Okay, yes, that's true. Ila wanaofanya kwa kusema kwamba labda kama wao wanafanya ipo, mimi sijawahi kufanya hicho kitu. That's well said. Like wanasemaga kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza, right? That's kupe, but nilikuwa nasikia sana hicho kitu kwamba watu wananunua viewers, kuna kununua sijui Instagram account, all these kind of things. So I wanted like at least kwa wale ambao wanaotoka sasa hivi any kuambia kwamba ni wajikaze, wakaze buti, because kazi yako itaeleza itaeleza ni kama nilivyosema, kizuri kinajiuza. Na ndio maana na mara nyingi natokea kwamba yani kwa wale ambao wanafanya hicho kitu na kama kweli wananunua, lazima nikashauri waache, kwa sababu itafika kipindi sisi, kwa sababu kama mimi wengi wanasema wanafanya kazi nzuri la viewers, yana viewers. Okay. Ndio, mimi ni wa kwangu kabisa, ni watu yani wa halali, sio kwamba wa kununua. Okay. Sasa itafika kipindi yani utachoka ile kununua, unajua kununua kama wananunua nayo ni pesa pia. Okay, na unahisi kwa nini ndani ya hii miaka mitatu bado hujapasua? Unahisi ni kitu gani kina miss mpaka wengine wanaweza na kwako inashirikana? Yani ni kitu gani ambacho unahisi kina miss kwa wewe kutoka yani kivile? Nahisi kikubwa tu ni sisi binadamu tuna yani kuna ndoto unakuwa nazo afu binadamu wenzako wanazikatiza.
Okay. Inakuwa inakurudisha nyuma hata kimawazo pia. Oh, okay. All right. So you said you don't have any management right now. No. Okay. Do you think if you get a management and things will change ama unahisi kwamba ni bahati yako kwa wakati huu labda sio wakati wako ama ni you know, what do you think exactly? Niko sasa hivi sio nikahitaji management kwa sababu pia najiweza mwenyewe. Na siwezi nikapurupukia niwe na management kwa sababu naona wengi wanaokuwa na management. Na unaweza kuwa na management haiwezi kuwa na nguvu. Okay. Ila kwa mimi peke yangu najiendesha tu vizuri. Okay, kwa sababu unajua ratiba yako muhimu. Okay. All right. Ulishawahi kuperform? Like kuperform yeah, nimeshawahi. Really? Mara ngapi? Mara mbili. Ilikuwaje? Niambie mara ya kwanza experience yako ilikuwaje? Because yo najua kufanya kitu kwa mara ya kwanza it's very difficult. Nakumbuka kwa mara ya kwanza niko hapa studio man. Ilikuwa hard kuonyesha but I was sweating like it was horrible na nilikuwa nimeshafanya karibia mara 3-4 rehearsals and stuff. Yeah. Wewe ilikuwaje? Hebu nipe experience yako ilikuwaje? Cha kwanza mimi kwangu ilikuwa kawaida kwa sababu before mimi sijafanya muziki kabla nipo Tanzania. Nilikuwa yani ninacheza sana. Sasa mbele ya umati ya watu yani na you're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue skies, blue skies, blue skies. Okay, we are right back yo. And that was a gentle boy anakuambia baby baby that's the new song. Umefanya nyimbo na nani? Audio, umefanya audio na nani? Audio nimefanya na Fraga kutoka Tanzania, producer aliyefanya Habibazi ya Harmonize. Okay. Nyimbo nyingi. All right. Na video unafanya na nani hapa Houston? What company are you doing the video with? Video hapa nafanya na JRR. Oh, JRR Production? Yes. Oh, okay. Is that J-Rack? Yeah, J-Rack. Oh, okay. I'm sure it's going to come out bomb because he's good. I know his work because I worked with him before. Yeah, I know his work. Oh, okay. So, baby imetoka lini rasmi? Baby naisi siku chache ndio inatoka. Yaani kama kesho kutwa inatoka. Baada ya wiki mbili video inaachiwa. Kwa hiyo usiniambie mimi ndio wa kwanza kabisa kuisikiliza baby. Ndio mara ya kwanza yani. Oh man, thank you so much. That is dope, right? Okay, sasa kabla ya kwenda, right? Yo. Unataka unawaambia nini wasikilizaji mashabiki zako na yule ambaye anaanza kufanya muziki sasa hivi? Unamwambia nini? Anamwambia azidi kukaza na azidi kuweka nia kwa sababu unapotoka kitu kizuri ndio kuna magumu mengi sana. Okay. Na wale wanapo support muziki wangu wote na waambia wazidi kusupport kazi zangu bado kuna mambo mengi sana yanakuja. So, kitu naweza nikawaambia mashabiki zangu pia na wanaotusikiliza sasa hivi. Okay. Yeah. Oh, all right. So, yani I say, nimefurahi sana uko na mimi hapa studio lakini kabla kwenda, naomba ni shout out my sponsors, right? Yo guys, kama nilivyowaambia. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo kwamba my sponsors are MNG Deluxe Boutique, wanapatikana pale Lichmore Avenue, Suite 95-36, Houston, Texas, 77063. Contact ni 701-491-2741. Wanafungua kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku. You know, so you guys gotta head over there. They have very nice, cool stuff for, you know, for women, for ladies, for teenagers, for, you know. You know, they have plus size. All the sizes right there. So you just have to go right there. And if they don't have anything, you just order it. And then they will ship right into you. Okay, now, bado uko unasikiliza the convo with Sarah Mario and Daniel the Blue Sky Radio. Yo, I'm very, like, I'm speechless. Na nashukuru sana kwa kuwa na mimi kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Naomba tukutane tena kesho muda ule ule na saa ile ile kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 1 jioni. We're going to have fun tomorrow and we have a little bit of stuff we're going to touch up here and there, right? Ila napenda kusema kwamba mwe na nice evening, you know, be kind, be safe.
be you, right? Gentle, naambia nini mashabiki wangu, watu ambao wanasikiliza radio sasa hivi, you know, unaambia nini cha mwisho kabla ya kuondoka ndani ya studio, because we are leaving right now. Yeah, cha kwanza fuatilie radio yetu, na wao ndo kukuza radio yetu kwa sababu wazidi kufuatilia vipindi. Okay. Yeah, pia na kusupport pia na kushare kwa watu. Thank you so much. Waambie wasikilize the convo, waambie watu wako kwamba wanatakiwa wasikilize the convo with Sarah Mario. Right? Yeah. Okay. Okay, guys, mimi mtanipata Instagram ndani ya Sarito Mishi, her right there, YouTube ya my YouTube, it's link is right there. Facebook unanipata as Mario Sarah, Twitter unanipata Sarah Mario 60. You know, just go right there, leave your comment and your shout out, because tomorrow we're going to have a lot of shout outs here in the studio. You know, you don't want to miss for tomorrow. I will see you tomorrow. Like I said, be safe, be kind and be you. All right? Have a great night and a good night. I'm out, y'all. You're listening to the Blue Sky Radio. Blue Sky Radio. Beautiful blue sky. The Blue Sky Radio. We've been dreaming for this. Now we're here. Now we're here. You've been looking for the place to promote your small business. The Blue Sky Radio is the best place to promote your small business. The Blue Sky Radio. The Blue Sky Radio. We the best.